tena kwa wakati mzuri wa kuendelea. Ni mambo mengi ya yeye mwenyewe, kwa sababu miaka 70, miaka 930 kusimama kwenye nguvu ya kitabu hiki ni mengi, kwa sababu ya kuongelea kwa ajili ya kila mmoja kuelewa. Kwa hiyo karibu tena kwa wakati mwingine, wewe kiongozi, wewe usiye kiongozi, kubwa kwa mdogo, kijana kwa binti, mweupe kwa mweusi, karibu kwenye Kweli Yote TV kwa majira hii tena nyingine nzuri ya sisi kuelimishana juu ya siku ya mwisho ambayo imebeba ndani ya mwaka wa watu wote unaoanzia ndani mwaka wenye miezi 9. Kila mmoja hapo ametokea, ndio maana kwenye ile Mathayo 25:31 wote watakusanyika mbele zake, akiwabagua kama vile kondoo na mbuzi. Ni majira ile pale, ile kalenda ndio itakuwa katika kutubagua kwamba wote tulitoka. Kwa hiyo kwa nafasi sasa tushukuru kwa ajili ya yale mema na mazuri. Baba mwema mzuri, tunakushukuru, tunakuinua kwa muda mwingine tena mzuri wa sisi kutufundisha kwa utukufu wako. Tufungue, tuendelee kutufungua. Sisi sote tuko tayari, wote waliokupokea, wote wanaendelea kuinua kwa ajili ya kusikia, kujifundisha, kwa sababu ndio kusudi jema zuri la kujua yote kwa utukufu wako imetoka. Karibu sana ambaye ni rafiki wa kweli yote na malkia wa kweli yote na marafiki wote juu ya nchi. Sasa jambo kubwa hapa ni kwamba, je, ile tarumbeta inapigiwa nchi gani? Hilo ni swali kubwa, kwa sababu bila kujua taifa gani linapigia, basi utakuwa unapata wasiwasi kidogo. Taifa linalopigia tarumbeta ya siku ile ya mwisho ni Kenya. Kenya, kwa nini iwe Kenya? Kuna neno limesoma kwenye nguvu ya Mathayo 21:43. Kuna wakati majira hiyo, wakati yuko kweli kwa level ya Yesu, akasema ufalme utakuja kuhama, utatoka Israeli. Kwa hiyo ukitoka Israeli, ina maana hawakusema kwamba utakwenda taifa gani. Hiyo ilikuwa ni Mathayo 21:43. Kwa sababu hiyo naambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa. Walikuwa wanasema matunda, lakini sasa hivi ni mbegu. Na angukaye juu ya jiwe hilo atapondwa vibaya kweli kweli. Kwa hiyo alisema hilo jiwe ni ile kweli yote yake, kwamba kuna taifa litakuwa, hata kama mataifa yote yamejitangaza kwamba yalikuwa ni unabii, kwa sababu anayetangaza majira, anayetangaza ufalme kwamba tayari juu ya nchi, siku ya mwisho tayari, mwaka wa kweli tayari, ni yule aliye na proof, aliye na vya kushika. Hakuna anayetangaza bila kuwa na vitu. Kwa hiyo hapa tunatangaza kwa sababu tayari tuna evidence ya kila kitu. Kwa hiyo tunatangaza kwa sababu ya Yohana 3:29, ule mstari Yohana 3:29 mpaka 26, anasema hivi: aliye na bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi yeye anayesimama na kuisikia ile kweli ya bwana harusi. Basi hii furaha yangu imetimia. Yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Yeye ajaye kutoka juu, huyo ni juu ya yote, na aliye wa dunia asili yake ni ya dunia. Kwa hiyo hapa yeye anatufundisha habari zake yeye za utimilifu, za ile majira inayoanzia ya Luka 1:26 mpaka 31, ile utawala unaoanzia ndani kuja nje kwa watu wote, kwa sababu Isaya 61 ile mstari wa 2 inaongelea hiyo habari kwa ajili ya siku, yani mwaka wa watu wote. Na mwaka wa watu wote hatukujua kwamba kwenye majira ambayo tulikuwa tunaongelea mwaka wa watu wote, tulikuwa tunajua labda itakuwa ni Abibu au Adari, au tulikuwa tunasema kwa ajili ya Januari Desemba, tukasema labda hii ya familia ya Ishmaeli, lakini tukaona kwa ajili ya Wachina. Lakini hapa hakuna
mahali pa kupitia, kwa sababu kila mmoja ana empire yake. Kwa hiyo ni lazima ije ile empire ya yeye kweli yote ambaye niliyemuumba atukusanye pamoja, ili tuwe sasa tumwabudu yeye katika ile kweli yote, si katika matabaka. Kwa hiyo majira yanayoweza kutukusanya ni hii, ile kalenda ya mwaka yenye miezi 9 kwa watu wote. Hiyo sasa haina mweupe, haina mweusi, haina mwekundu, haina warangi yoyote. Kwa hiyo hata wale wanaobebwa kwenye chombo cha mashine bado wanatunzwa mpaka miezi 9. Kwa hiyo huo ndio umebeba utimilifu, na mwaka ndio utimilifu unaoanza. Kwa hiyo aliye na bibi harusi ndio anasema waziwazi, huyo ndio mwenye ufalme. Kwa hiyo Kenya ndio ana ufalme wa kweli yote, ambaye ni ile last revival in the world. Kwa hiyo ndio anatangaza tarumbeta ya siku ya mwisho. Kwa hiyo inatangaziwa Kenya. Kwa hiyo tarumbeta la siku ya mwisho linatokea Kenya. Hiyo sasa, ili upate proof, ile Ezekieli 43 ile 1 mpaka 9, hii imechorwa hapo. Kwa nasoma, kisha akanileta mpaka langoni, yaani lango lile lielekealo upande wa mashariki. Kuna lango la mashariki na kuna langoni. Langoni ina maana umefika. Lango la mashariki ni East Africa, ni Uganda, Kenya, Tanzania, ambayo ndio proper East Africa. Lakini langoni ni mahali ambapo pamepatikana mfumo wa ile majira ya watu wote. Kwa hiyo inatangaziwa hapo. Kwa hiyo imepatikana langoni mwa Kenya. Huko kote kulikuwa ni tangazo. Na tazama, huo utukufu wa kweli yote ulitokea kwa njia ya mashariki, na sauti yake ilikuwa kama mshindo wa maji mengi, nayo nchi iling'aa kwa utukufu wake. Na maono niliyoona yalikuwa kama maono niliyoona nilipokuwa niko karibu na nchi. Nayo maono niliyoona yalikuwa kama maono niliyoona karibu na mto wa Kebari. Nikaanguka kifudifudi, na huo utukufu wa yeye ukaingia ndani ya nyumba. Kwa hiyo ndio maana unaona juu ya nchi sasa kuna utukufu wa ile last judgment, yani kwa ajili ya kuhukumika ule ubaya wote na uongo wote juu ya nchi. Nikasikia sauti ambayo ilikuwa na maelezo kwa ajili ya mahali hapo, isemayo nami itoka katika nyumba ile. Na mtu akasimama karibu nami akaniambia, mwanadamu, hapa ni mahali pa kiti changu cha enzi. Kiti chake ni mfumo. Ndio maana pale kwenye Mwanzo 22 ile Mwanzo 2:22 mpaka 25, Adam akamwacha baba na mama. Kwa hiyo hapo ndipo aliachana na mfumo huu. Kwa hiyo ndio akaenda kuishi pale ambapo kulikuwa kwa ajili ya mwaka wenye miezi 12, kwa kuweka kizingiti chao karibu na kizingiti changu, na mawimo wa karibu na mwimo wangu. Tena palikuwa na ukuta kati ya mimi na wao. Wao wamelinajisi sana jina langu kwa machukizo yao waliyotenda. Basi kwa sababu hiyo nimewakomesha kwa hasira yangu. Basi sasa wayaondoe hayo machukizo ya kikavu na mizoga ya ufalme wao, yawe mbali nami, nami nitakaa kati yao milele. Kwa hiyo kuyaondoa sasa ni zile ibada potofu za sanamu, zile ibada za miti, za mawe, ibada za jua, ibada za mwezi, ibada za wale waliolala, waliotangulia. Ina maana hizo ibada ni machukizo kabisa hapa. Ndio maana akasema kwenye Yohana 1:13 kwenye majira hii ya kwamba hapa ndipo patakuwa kwenye nguvu ya wasiozaliwa kwa damu, wasiozaliwa kwa mapenzi ya mwili wala kwa mtu, ni kwa mapenzi ya kweli yote. Hapo ndipo kuna nguvu ya kukombolewa. Ina maana sasa hapa ndipo penye majira. Hii majira ndiyo majira moja, mwaka wa watu wote uliobeba siku ya mwisho, ambayo hata taifa fedha yake ni 1000. Sasa huwezi kujua kwa nini walisema 1000. Kwa hiyo 1000 ina maana imebeba Zaburi 90 ule mstari wa 4.
Yaani kila kitu akikuwekwa kwa bahati mbaya, kiliwekwa kwa lile kusudi, ili tusipate shida wakati wa yale ambayo yatasimamishwa. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku moja ya jana. Kwa hiyo miaka 1000 kwetu sisi, ndio maana unakumbuka hata Mheshimiwa Rais akasema Adamu wa kwanza, mtu wa kwanza yuko Kenya. Ina maana alitamka tu, lakini sasa kwa sababu ya majira ilikuwa haijafika, kwa hiyo kila mmoja alimuona kama vile hayuko sawa, lakini alikuwa sawa. Kwa hiyo ile 1000 ina maana ni ile majira ya Adamu kabla hajaasi, kabla hajaacha kweli yote. Ndio maana akasema kwenye mahali yako kwenye Ufunuo 20 ile 1 mpaka 8, itakapofikia kisha nikaona malaika akishuka kutoka mahali pake mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake, akamshika yule nyoka wa zamani, yaani uongo juu ya nchi, kwa sababu the last revival inaanzia hapa, ya mataifa yote kwa ajili ya ukombozi wa watu wote, kuambia siku ya mwisho iko hivi na mwaka wa watu wote uko hivi na judgment ya ile siku iko hivi, kwa ajili ya utimilifu wa ibada ya watu wote juu ya nchi. Kwa hiyo shetani anafungiwa mnyororo hapa Kenya, ambaye ibilisi na shetani akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie. Kwa hiyo kuna siri ndani ya miaka 1000, kuna siri ndani ya 1000, na baada ya hayo yapasa funguliwe muda mchache. Sasa hapa 4 mpaka 6, kisha nikaona viti vya enzi, akaketi yake, naye wakapewa hukumu, nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa ile kweli kwa majira hiyo na neno na kweli ya Muumba, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala wakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na hiyo kweli miaka 1000. Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata ile miaka 1000 itimie. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza, yaani ile nguvu sasa ya kutolewa kwenye mauti mbili, ile mauti tuliyokuwa tumepotea kwenye Mwanzo 2 ile 23 mpaka 25, kwa ajili ya kunyang'anywa ile mmoja ndani yetu, tukawa na nusu ya majira ya miaka 930. Bali watakuwa makuhani ambao sasa ni marafiki, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Yaani umilele wanatawalia wapi? Inatangaziwa wapi? Na hiyo miaka 1000 itakapokuja, shetani atafunguliwa. Ndio maana sasa unaona kila kitu sasa kwa uhalisia kinaonekana. Kwa nini miaka 1000? Kwa sababu miaka 1000 kwake yeye ni siku moja. Kwa hiyo alitamka tu kwamba ni siku moja, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya muunganiko, kwamba Adam na Hawa mfumo wao ulikuwa ni miaka 1000. Miaka 1000 ina maana ni ile Mwanzo 1:26-31 na Mwanzo 2:19, yaani muunganiko wa kila anachofikiria yeye Baba ambacho yule Adam anatakiwa kinakuwa ni moja. Kwa hiyo ile moja ndani yake inawana na yeye kuanzia hapa kuja hapa, yaani kila anachofikiria Baba kinakuja kinafikiriwa na hapa ndani. Kwa hiyo anatoka na matirio mpaka juu ya nchi, sio pale, sio pale. Pale ina maana ukiingia tumboni unaanza kuhostiwa na ile miezi 9. Ukitoka huku ndio unaanza kuhesabiwa ile mwaka wenye miezi 12. Kwa hiyo hapo unakuwa 2. Mtu yeyote juu ya nchi anakuwa na 2. Ina maana anakuwa na fake, ile miaka fake photocopy. Kwa hiyo tunaona hiyo ndio iliyokuwa inasimamisha kwa ajili ya yeye sisi tunachotaka kufanya
kiwe sawa na baba. Lakini tunaona baada ya yeye sasa kumwacha baba na kumwacha mama, baba ina maana ni ile kweli yote, ndio maana akaonywa asiitwe baba juu ya nchi, ili asikalie kiti cha baba. Mathayo 23 ule mstari wa 9, wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye mahali pake. Kwa hiyo hilo sasa ndio likawa nguvu ya mahali pa Adam, kuwa yeye ndiye Mungu juu ya nchi. Kwa hiyo akawa hawezi kuwa mmoja na yeye. Kwa hiyo mmoja sasa ndio ikabidi sasa anyang'anywe ule utendaji utukufu, ndio akawa na miaka 930. Kwa hiyo miaka 1000 sasa ikawa haijulikani. Mwanzo 5:5, siku zote za Adam alizoishi ni miaka 930, naye akafa. Kwa hiyo Adam umri wake sio umri, ni ile nguvu ya system na baba yake, ndio miaka 1000. Kwa hiyo alipoachana akanyang'anywa ile 70, ile utendaji ndani yake, ndio maana akawa na nusu ya kuwa anatumika mara mbili. Ndio maana hapa akasema ikifika, msilinajisi tena jina langu kwa ajili ya matendo mafu tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo ndio tunaona sasa baada ya kuachana ndio anakabidhiwa Babeli miaka 70. Kwamba Yeremia 29 ile mstari wa 10 mpaka maana yeye asema hivi, Babeli mtakapotimiza miaka 70, nitawaijilia ninyi na kutimiza kila ambacho nilikuwa nakusudia kwa ajili ya miaka hiyo 70. Ina maana ni ile sasa tuliyopoteza kule ije iunganishwe. Je, inaunganishwa mahali pa taifa lipi? Ili sasa tupate siku ya mwisho kwa ajili ya maisha sasa ya kuishi juu ya nchi, kufundishwa yote juu ya kile kinachoitwa kwa ajili ya namna gani nguvu ya mauti ipo na ilikuwepo, na kwa nini sasa tuishi juu ya nchi, mambo ya mbinguni tena yasiwepo. Hayo yote sasa ni maelezo ya siku ya mwisho. Hata ukienda kusubscribe utaiona tu kwenye Nguvu ya Kweli Yote TV, yote maelezo. Wewe uliza tu pale kwamba je, hii siku ya mwisho maelezo yake yakoje? Utaelezwa pale. Kwa hiyo miaka 70 ina maana sasa akawa anaishi mara mbili, akiwa utumwani miaka 930 na ile miaka 70. Kwa hiyo Babeli sasa akawa ina maana ni mafarakano, kutopatana, kutoelewana. Ina maana hapo ndipo kilipoanzia sasa ile mila, ile nguvu ya desturi, zile kabila, zile asili na imani na tumaini. Na baba wa imani akawa ndio baba Ibrahim, hapa tunamuona. Lakini baba Ibrahim kwa uhalisia sio baba wa imani, kwa sababu alisikia sauti ya Sara akampata Hajiri, akazaa naye. Baada ya miaka 15 akampata Isaka na yeye. Baada ya hapo vita ikaanza, huyu Hajiri akafukuzwa akaenda polini. Ishmaeli akaenda kupata watoto wale 12. Baada ya kufa Sara tunaona Ibrahimu anaoa Ketura kwenye Mwanzo 25, ndio anazaa wa Asia. Pale Isaka na Rebeka wakapata hiyo nguvu ya watoto wawili mapacha, Yakobo na Esau. Kwa hiyo tunaona Yesu naye anatengeneza madhabahu kubwa ya Januari na Desemba, ambao tayari ni mfumo wa Babeli huo. Kwa hiyo mfumo wote sasa wote ni uzao wa Ibrahimu, na madhabahu yao iko kwenye kabila 12, ambayo zaidi ni Yeremia 33 ule mstari wa 20 mpaka 26. Kwa hiyo majira zote na kalenda zote ziko kwenye level ya imani. Sasa imani ina maana ni kitu ambacho kitarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ina maana unaishi kama vile kipofu. Lakini sasa kwa sababu tumefika kwenye halisi na tunaona waziwazi, basi imani imekufa, imani haiwezi kuwepo.
kwa sababu huwezi ukasema sasa hapa una imani gani? Hapa ni kujifunza peke yake na kuishi kuwa huru. Kwa hiyo tunaona sasa ile miaka 70 ina maana tayari tukao kwenye utumwa. Kwa hiyo Babeli sasa ndio nguvu ya matengano ya kila namna kwa ajili ya asili mbalimbali. Kwa hiyo sasa unaona kalenda ya watu wote na ibada ya watu wote ili tuunganishwe ni lazima iwe moja. Sasa ina maana ni 930 jumlisha 70 ndio unapata 1000. Je, inatangaziwa wapi? Ndio inatangaziwa Kenya, ili ibada ya watu wote katika kumwabudu Baba. Kwa hiyo Yohana 4:23 ile 25 kwamba saa imefika, nayo saa ipo, waabudu watamwabudu Baba katika kweli yote. Kwa hiyo Baba alikuwa anawatafuta baada ya kufika hiyo miaka 1000 ambayo taifa sasa Kenya lina majira hiyo. Kwa hiyo kama nina majira hiyo, ndio maana utambulisho wake unaonekana kama ile noti moja, lakini na maana ile hiyo. Sasa ndio Zekaria sasa 14 ile mstari wa 7 kwamba ile majira ya yeye ambayo tulikuwa tunasimamisha kwa ajili ya kuipata ya watu wote isiyokuwa na usiku wala mchana ndio inapatikana sasa. Zekaria 14 7. Lakini itakuwa siku moja iliyojulikana na yeye aliyeumba, sio mchana wala sio usiku, lakini itakuwa ya kwamba wakati wa jioni kutakuwa nuru. Ina maana hii sasa ndio majira isiyokuwa na mchana wala usiku. Ndio maana isome tu kwa watoto kwamba watoto hawana mchana wala usiku wakiwa ndani ya tumbo, si katika baada ya kuzaliwa, kwa sababu hata wewe ukijiuliza ile miezi 9 ilikuwa inaenda wapi? Wewe rafiki yangu, mweupe, mweusi, mwekundu, kiongozi, miezi 9 ilikuwa inaenda wapi? Kwa sababu haihesabiwi. Kwa kulikuwa kuna mahali huyo kaba ndio analuru kwa ajili ya kutubadilishia watoto wetu na sisi wenyewe kubadilika. Kwa sasa tunapofika hapo, ina maana sasa mwaka ndio unaanza kutamkwa sasa, ili isibitike sasa ile majira ya Babeli kwamba imefika sasa mwisho. Hiyo Yeremia sasa 25 ule mstari wa 12, na itakuwa miaka hiyo 70 itakapotimia, nitamwadhibu mfalme wa Babeli na taifa lile, asema yeye, kwa sababu ya uovu wao, nayo nchi ya Wakaldayo pia nitaiadhibu. Kwa hiyo tunaona sasa pale panapotangaziwa ndipo mahali ambapo panainuliwa juu, na hapo ni Kenya. Kwa hiyo Kenya bila kupepesa ndio ina last revival in the world, kwa ajili ya watu wote sasa kurejea kwenye nguvu ya kumtukuza yeye Baba ambaye ni muumba wa vyote wote, bila yale maisha ya mbinguni. Kwa hiyo ni kuelekezwa sasa na kufundishwa mbinguni ni wapi, kama tulivyojifunza. Utaona hapo kwenye Kweli Yote TV inaeleza maana ya mbinguni, maana ya wingu, maana ya wingu jeupe, maana ya mbingu, maana ya mauti na kuzimu, zote zinaelezewa. Kwa tunaona sasa Babeli huyo ndio alikuwa ni Amerika kwa ajili ya utimilifu wa vita hii, kwa sababu ndio vita ya siku ile ya mwisho. Taifa lile ni Israeli kupitia hiyo majira. Wakaldayo ni mfumo wa ibada mbalimbali za kinabii, za kitume, ibada za sanamu, ibada za miti, ibada za mawe, samaki, ibada za wafu, zote hizo. Kwa sasa inapotangaziwa ni taifa la Kenya. Kwa sasa ina maana Kenya ndio mahali pa ile tarumbeta kubwa inayopigwa ya Isaya 27:13. Kwa hiyo Kenya ana kaunti 47. Na taifa lile lilikuwa ni Amerika, ni rais wa 47. Alikuwa anafanya utimilifu yule rais. Na Irani ni miaka 47 ndio wamekutana, lakini tangazo linatokea kwenye kaunti 47. Ina maana ni Kenya ndio anasimamisha ile moja kwa ajili ya utimilifu.
Kwa hiyo taifa lile sasa ambayo ni Israeli ni Luka 22:30, kwamba kabila 12 sasa zinahukumiwa kwa sababu ya zile tabia ambazo kwa uhalisia tumezisoma kwenye Mwanzo 49. Mwanzo 49 ule mstari wa kwanza, alafu tutakwenda mpaka mstari wa 28. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayopata siku za mwisho. Kwa hiyo hapa alikuwa anawaambia makabila 12, lakini anayebeba utimilifu ni Benjamin. Kwa hiyo hapo sasa ndio utimilifu wa siku ya mwisho. Benjamin ni mbwa mwitu mwenye kulalualua, asubuhi atakula malindo na jioni atagawanya mateka. Ndio unamwona waziri mkuu ambaye ni wa Israeli anatimiza ile majira ambayo ni ya kutimiza ile nguvu ya Ufunuo 21 ule mstari wa 10 mpaka 22. Ile nguvu ya Yerusalemu ya kwanza inavunjika na imekwisha kuvunjika. Ndio maana unaona Isaya 24:1, dunia inatikisika, misingi ya dunia tayari, na dunia ameanguka na hawezi akaamka tena. Kwa hiyo unavyomuona Babeli akiwakilishwa kama Amerika amekwisha kuanguka. Unavyomuona Israeli anawakilishwa kwa ajili ya taifa ambalo la Israeli kabila 12, makabila yote, ile utendaji wa kabila zote juu ya nchi zote, mfumo wake umeanguka. Kwa sasa hivi wote tunakwenda kumwabudu Baba katika kweli yote, kwa sababu Baba ndiyo alikuwa. Kwa hiyo unaona sasa kwa nini tunatangaza na kwa nini natangaziwa Kenya, kwa sababu hata hiyo vita uliyoikuwa unaiona ilianza Februari 28. Kwa hiyo ilikuwa inatimiza ile Luka 1:26 kwa ajili ya kutimiza ile majira ya yeye ambaye alikuwa anatakiwa kuja kuitangaza sasa huko, kwa sababu ile majira ya miezi 9 ni ya Baba. Nitaisoma hapa Luka 1:26. Ndio unaona ile tarehe 28 Februari vita ilianza ya kilele cha vita ya siku ya mwisho, vita ya siku ile ya mwisho. Mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja naye. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, anaanza kuhesabiwa ndani ya tumbo, ili atoke na hiyo mfumo wa mamlaka ya Baba. Huyo atakuwa mkuu, na kiti cha enzi chake atakaa, ataimiliki nyumba ya Yakobo hata umilele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho, hauna mwanzo wala mwisho. Kwa hiyo unaanzia ndani. Kwa hiyo baada sasa ya tarehe 28 ndio ilikuwa inatangazwa utimilifu wa majira hii ya siku ya mwisho, mwaka wa majira halisi. Kwa hiyo wakapigana siku 12. Tumesoma kwenye nguvu ya kwanza hapo kwamba Kenya inawakilishwa na kaunti 47. Amerika alikuwa anawakilishwa na yule rais wa 47. Wa taifa waliokuwa na kupigana nalo ni taifa lililokuwa kwa ajili ya kusimamia ile miaka 47. Hapo utapata kwenye Nyakati wa Pili ile 36 ile mstari wa 20 mpaka 26. Yaani ile moja itokee juu ya nchi. Kwa hiyo akapigana kwa ajili ya siku 12. Siku 12 na maana ilikuwa ni anguko la taifa lile ambayo ni kabila 12 na ile nguvu ya mifumo yake. Wakapigana siku 40 tena, ambayo inawakilisha kwa ajili ya mwanzo ile vizazi 4 vya Ibrahimu. Ile Mwanzo 15, Mwanzo 15 ile 14. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mengi. Kwa hiyo sasa ni wakati wa kuvuna, lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha 4 kitarudi hapa, maana hujatimia uovu wa Amori bado. Kwa hiyo uovu sasa ni kutimia
hii majira ya mwaka wenye miezi 12, uovu wake umetimia. Vizazi vinne navyo vya Ibrahim vimetimia, ambavyo tayari vilikuwa vimeshakuwa mateka juu ya Yeremia ile 33:20-26, Ezekieli 8:12-13, wakiwa wametekwa kwenye nguvu ya majira ya imani bila kujua ni nini ambacho kipo. Wakafanya kwa ajili ya siku 100, ina maana utimilifu wa moja. Kwa sasa ni kujaribiwa kwetu sisi. Ufunuo 3:10 kwamba yeye anatikisa uumbaji. Kila mmoja ile egemeo na tegemeo alilokuwa anategemea, imani haitamsaidia. Ni kweli tu peke yake ndio sasa itatusaidia. Waganga hawatatusaidia. Roho chafu, ibada zote ambazo tulikuwa tunazijua hazitatusaidia. Ufunuo ile 3 ile mstari wa 10, kwa kuwa umeshika ile kweli yote, nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Naja upesi, shika ulicho nacho. Tayari amefika. Kwa sasa ina maana ni ile Ufunuo sasa 14 ile 6 mpaka 8. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katika mbingu, mwenye habari ya umilele, habari ya moja kwa moja kwa watu wote, awahubiria hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila, mcheni Baba na kumtukuza yeye, maana saa ya hukumu yake imekuja, hukumu uongo wote juu ya nchi. Yupo kazini. Msujudieni yeye, maana yeye ndiye aliyeziumba mbingu na nchi na chemichemi zote. Kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu tayari ufalme wa dunia umekuwa ufalme wa yeye mwenyewe aliyetumba, ambaye ni kweli yote. Ile Ufunuo 11 mstari wa 15. Na ujumbe wa utimilifu ukapiga tarumbeta kubwa ndani ya Kenya, ndani ya uumbaji wote wasikie, kwenye YouTube, kwenye Instagram, kwenye nguvu ya TikTok, kwenye X, kila mahali, kwenye YouTube, mahali pote, na mahubiri kila wakati. Na namba yako sasa inabidi ututumie kwa ajili ya WhatsApp, kwa sababu kila siku tunarusha hiyo nguvu ya ibada kwa ajili ya kumshukuru yeye. Kwa ni mengi kwa ajili ya kuunganisha. Wakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Baba. Kwa hiyo ibada za wazee 24 imeisha. Hapa nasema, na wale wazee 24 waketio mbele za kiti cha enzi cha yeye wakaanguka kifudifudi wakamsujudia. Ile wazee 24 ni kabila 12 na mitume 12, wakisema, tunakushukuru wewe Baba uliyeko na uliyekuwepo, kwa sababu umeutoa uweza wako ulio mkuu na kumiliki, na mataifa likasirika na hasira yako nayo ikaja. Kwa hiyo hasira unayoiona hii ni ya wananyang'anyana utawala, lakini mwenye utawala ameshaingia. Kwa hiyo hakuna yoyote, kwa sababu Babeli majira yake imeisha, miaka 70 imeisha, na taifa lile kwa ajili ya utawala wa kabila 12 umeisha, na utawala kwa ajili ya ibada ambazo ni kwa ajili ya kutomtukuza Baba zimeisha. Kisha hekalu la yeye mwenyewe lililoko mahali paka likafunguliwa, limefunguliwa. Hii ndio mahali pa ibada ya watu wote, na sanduku la agano likaonekana ndani yake. Kukawa na umeme, radi, tetemeko. Ndio maana unaona mfumo wa dunia umeanguka. Kwa hiyo mbinguni sasa ni level ya juu ya ufahamu. Mbingu ni level ya ufahamu. Mawinguni ni mpeleka habari, na wingu au wingu jeupe ni habari za kweli yote. Mauti na kuzimu ni nguvu ya uongo. Kwa hiyo umehukumiwa umilele wote. Kwa hiyo sasa ina maana taifa la Kenya ndio linapeleka tarumbeta kila mahali kwenye uhalisia wote, kwa ajili ya kuwatambulisha watu hakuna tena maisha ya mbinguni, maisha ni juu ya nchi. Kwa hiyo mnakaribishwa sana
kwenye Nguvu ya Kweli Yote TV. Wewe display tu peke yake, basi utapata habari zote. Utaandika swali lote liko pale, utajibiwa na uwasiliane na sisi kwa sababu ya namba ambayo kwa ajili ya inapita hapo kwenye mahali pa hiyo Nguvu ya YouTube kwa ajili ya habari zote ambazo zipo sasa. Kwa hiyo karibuni sana. Yeye taifa la Kenya ameliinua, Mheshimiwa Rais amemuinua, makamu wa rais na familia zao zote, wananchi wote wameinuliwa, kwa sababu ni baraka kupata siku ya mwisho ndani ya taifa kwa ajili ya kufundisha sasa habari za kweli yote juu ya nchi, ishara, miujiza, uongo, udanganyifu, nguvu ya kuuana, nguvu ya makafara hayatakuwepo tena. Tumebarikiwa sana, sisi sote tumebarikiwa, weupe, weusi, wekundu, viongozi na wasio viongozi, wote tumebarikiwa. Asanteni sana.